Unajua nilifanya video venye nilibiwa na mapolisi na kuna jamaa alicomment hapo chini akasema video zako ni mrefu sana. So hii video sitaki kuwe mrefu. Nataka kuishorten na alafu niongee kwa Kiswahili, sitaki kuenda kwa maneno mingi kwa Kizungu. Nataka hii story kuwe fupi na kila Mkenya aelewe that unaweza ibiwa na polisi. Mimi nilibiwa na polisi. Na nikisema niliibiwa na polisi mpaka nataja police station, kama ni uongo wanaweza nipeleka ndani tena. So nikisema niliibiwa na mapolisi, niko serious, ni ukweli, niliibiwa na polisi. Mimi nafanyanga kazi ya nyumba. Mimi ni freelancer, sifanyangi kazi ya kuenda nje. So place yenye nilikuwa naishi, nilibuy magari tatu. All the details you can get them from the other video. Nilibuy magari tatu na magari tatu yote ilikuwa mpya. Okay? Na nikazi park zote mbele ya nyumba. Now, mi si mse atinanua magari kujibamba, no. Gari moja ilikuwa private ya kutembelea, alafu gari mbili zilikuwa za biashara, nilikuwa nimenunua za biashara. So, hii ya kutembelea, hii ilikuwa nimenunua yote, ilikuwa about 1 million, alafu hizi gari zingine mbili nilikuwa nimenunua on hire purchase. Though nilikuwa nimespend kitu kama around 2.7 million, zote kufanya hiyo kazi yote mpaka zifike place yenye nilikuwa. So nikakuja nikapaki hizo gari mbele ya nyumba, okay, place yenye nilikuwa naishi Mumias, place inaitwa Ekero. Unanipata? So hiyo place nilikuwa naishi, kuna jamaa fulani alikuja akaangalia, then akajiuliza huyu jamaa endangi job. Lakini amenua magari imekaa hapa nje na anashinda kwa nyumba. Huyu mse ufanya kazi gani? Unaona? So akaanza kujiuliza huyu mse anaweza kuwa anafanya magendo, juu kuna magendo mingi pale Mumias. Kuna magendo inatoka huko Uganda. So akaanza kujiuliza huyu mse ni mwizi ama anafanyanga nini? Huwezi nunua magari tatu mpya at the same time. Unaona? So akasema hapana. Akaenda kani report kwa polisi. Badala ya kuja kuniuliza, ni mtu ananijua. Unaona? Huyu ni mtu ananijua. Huyu ni mtu tulikuwa tunakaa na yeye, tunapiga na yeye story. Lakini haelewi hata anafanya nini, haelewi freelance ni nini, haelewi inalipaje. Unaona? So akatoka akaenda kwa mapolisi. Akaenda kunireport ati mimi nafanyanga ukora kwa nyumba, naibia watu kwa kompyuta, na niko na pesa nyingi sana, nimenunua magari, nimeziparade nje ya nyumba. Unaona? To cut the long story short, sitaki kuenda kwa maneno mingi, polisi nikaona wakakuja wakaanza kutembea nje ya nyumba yangu. Na unajua hiyo time nilikuwa na wife kwa nyumba. Polisi wanatembea tembea hapo nje. So mimi nikajiuliza, kwa nini polisi wanatembea tembea nje ya nyumba yangu? Kwani shida iko wapi? Unaona? So mimi nikaambia wife, hii place mimi sioni ikiwa safe. Wacha tutoke hapa, tuende tuishi place nyingine yenye tutafeel safe. Tukatoka hiyo place inaitwa Kero na magari zetu, tukaenda place inaitwa Shibuli. Juu hatu kutaka kuishi town. Mimi si mse napenda kuishi town. Ati sijui nalipa rent tao, ati napanda panda matatu town, mimi sipendi. Mimi napenda kuishi village and I love the village life. So tulikuwa tumepanga hata tufanye ukulima. So hatupendi maneno ya town. So vile tulianza kutransport vitu, unajua kuhama ni process, unaona? Na unajua tuko na magari na tuko na vitu za nyumba. So tunataka kuhama kuenda place nyingine. Hatujajenga kwetu, bado tunajipanga. Hii magari ni biashara, tunataka tutafute do, unaona? So vile tulikuwa tunatoka kwa hiyo nyumba, hatukuwa tunajua huyu jamaa anatufuata. Unaona? Tukakuja tukaenda kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunataka kurent, tukaingia ndani. Unanipata? Kwa hiyo nyumba na huyu jamaa akajua mahali tumekaa. Huyu jamaa katoka, anaitwa police informer. Wao wanaitwanga police informer. Akaenda kwa mapolisi, akawaambia huyo mwizi mwenye alikuwa hapa ameenda kuishi place inaitwa Shibuli. Unanipata? Akaambia mapolisi, endeni mmchunguze, muone anaibianga watu nini. So hiyo nyumba yenye tulienda, sisi tulilala tu siku moja. Mimi, wife na house help, hatukuwa na mtoto hiyo time. Tulikuwa bado ma fresh graduates, tumetoka shule. So tukalala hiyo usiku, mimi kuamka asubuhi nikaanza kufanya kazi yangu na nikaanza kupata simu. Simu strange numbers zenye sijui zinatoka wapi. Na hiyo time mimi nilikuwa nashika tu simu zote. Squeeze by this shikangi simu. Ukinipigia squeeze mimi I don't pick calls zenye sijui. So hiyo time nilikuwa nashika tu simu zote, juu kuna simu zenye zingetoka kwa support team, simu zingine zitoke kwa clients, zingine zitoke kwa manager. So unajua unashika zote juu jui hii ni simu ya client ama ni ya nani. Unaona? So mimi nilikuwa nashika tu hizo simu. Alafu zilikuwa zinaniuliza, bro uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? So mimi nikasema, wewe sikujui, unaniuliza niko wapi? Mimi nilikuwa nafikiria hii simu ya job, unaona? Wananiuliza tu uko wapi? Uko wapi? Mimi sikuambia niko wapi. So venye nilimaliza job yangu jioni,
Hiyo place inaitwa Shibuli. Kila jioni mimi utokanga kutembea. Unajua freelancers tukikaa kwa nyumba sana, inafika jioni umefanya job nini unatoka tu kutembea. So mimi niliacha gari kwa boma juu. Hiyo time nataka tu kufanya exercise, kutembea. Uweze ufakaa kwa nyumba, tena utoke kwa nyumba ukae kwa gari tena uanze kudrive. That one health wise it's not good. So mimi nikatoka nikaanza kutembea kutoka Shibuli mpaka place inaitwa Center. So kufika Center, wife yangu akanipigia simu. Akaniambia kuna mapolisi wamekuja kwa nyumba wananitafuta. Then kwa sababu mimi nilikuwa innocent, mimi sijawahi fanya crime yoyote, nikasema ah, polisi wamekuja kunitafuta wanataka nini? Juu mimi nilikuwa najua nimenunua magari, inataka kuingia kwa matatu. Maybe hata kama ni traffic wamekuja kutaka kujua hii magari tuliona kwa barabara. Mimi sina problem yoyote. Juu magari ni genuine, pesa imenunua magari ni pesa safi. Mimi sina criminal record yoyote. Nikauliza polisi wanataka nini? Wakasema tu polisi wako hapa, wanasema wanataka mtu anaitwa Gideon. So mimi nikamuuliza au ni mapolisi wa wapi? Akaniambia wa mapolisi wamesema wametoka Mumias na kuna wengine wametoka Kakamega. Now kwa sababu mimi nilikuwa karibu na town, mimi nikaambia wife, ambia wa mapolisi wakuja wanipate station. Kwa sababu station is the safest place to be. Wakati unaenda kuona mapolisi, sio kuonana huku nje, waenda tu station. So mimi nikasema ah, kwa sababu wa polisi wananitafuta, wacha mimi nikimbie wapi? Nikimbie station. Sasa wife akasema usikate simu, akaanza kuwarekod. Na unajua polisi hawajui wanarekodiwa. Akaanza kuwa record kwa nyumba. Na hiyo recording tuko nayo mpaka saa hii. That is why I'm confident to make this video. Because kama itahitajika hata kotini, mimi naeza toa. Unaona? So polisi wakaanza kuenda kwa bedroom yangu. Kuanza kutafuta huko kwa bedroom. Wakatafuta bedroom, wakapata hakuna kitu. Wakaenda kitchen, wakapata hakuna kitu. Wakaenda kwa nyumba ya house help wangu, kuanza kucheck huko, wakapata hakuna kitu. Wakarudi tena kwa bedroom yangu, wakaanza kuangalia tena manguo paka chini ya kitanda, hawapati kitu. Wakarudi huko sitting room, kulikuwa na fridge huko mbele, wakaangalia ndani ya fridge mpaka ndani ya viti, hakuna kitu. So wakanipigia simu, wakaniambia Gideon, tuko kwako, tunataka kuona. Mimi nikamwambia hapana, mimi niko station, kujeni station. Wakaniambia hapana, tunataka tu kuongea nawe. Nikasema hapana, sasa nikaanza kususpect kuna kitu hapa. So mimi nikakaa station kwa muda mrefu sana. So baadaye jioni kabisa ndio polisi wanafanya nini? Polisi wanakuja. Kwa hao mapolisi kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Musonik, na huyo ndio police in charge of crime Kakamega, I think Western region, I don't know, sielewi vizuri. And then kulikuwa na DCIO mmoja pia, mwenye sitaki kutaja jina hapa kwa sababu tuliwahi ongea na ni beshte yangu, tuliresolve hiyo maneno na yeye, unaona. And then police wa Mias ni kama walitoka wakaenda, na walikuwa na gari ya GKB. Sitaongeza maneno nini zingine huko mbele, hii naweza toa tu nikiitwa kotini. So wakaniambia Gideon, tumekuja kukuona. Tulikuwa tumekuja kwako kuona tujuane tu. Sasa mimi nikawaambia, mmekuja kuniona tujuane? Mimi nilikuwa nataka kujuana na mapolisi. Then wakaniambia hakuna maneno, wewe hujafanya crime yoyote, tunataka tu tujuane nini? Ah, mimi nikaona polisi anaongea vizuri. By the way, Musonik is a very kind hearted man, the officer in charge of crime. So tukaongea tu na yeye vizuri, then akaniambia hakuna maneno, tulikuwa tu tumekuja kuangalia kwako nini. Nikamwambia Musonik, is okay, you can even have my number. Nikachukua hata namba yake, nikaona ni msempoa sana. Musonik ni msempoa. So tukaachana hapo. Nikatoka police station, akili yangu iko fresh, mimi sina issue. Mimi nikajua tu polisi walikuwa wamekuja kwangu kunijua tu. Lakini wakati nilitoka police station, akili yangu haikuwa sawa, unaona. So nikaanza kupigia wasee wa Mumias wenye tulikuwa tunaishi nao, tuwauliza mbona mapolisi walikuwa kwangu Mumias na tena wamekuja kunitafuta wapi, place yenye naishi. But sasa sikuona hiyo sikiwa story mrefu, nikaenda kwa nyumba nikalala. Then asubuhi nikaamka, mimi nikaanza kazi yangu. Sasa kuna story nataka muelewe hapa. Nilikuwa nimeenda driving school, lakini sikuanga na license. So hii magari nilinua kama bado sina license. Nilikuwa nangoja license yangu kutoka NTSA. So hao majamaa kumbe walinifanyia investigation mzuri sana. Wakajua huu jamaa anangoja driving license. Ndio maana nashanganga kwani hii criminal syndicate iliconnect mpaka NTSA. Unajua sikuelewa. So sasa hawa si mapolisi wa Kakamega. Kuna majamaa tu walinipigia simu. Tuko na driving license yako, na unafaa ukuja Kakamega town tukupatie. Nikamwambia ni sawa, niko place inaitwa Shibuli, naweza kuja Kakamega, mnipe hiyo driving license.
So mimi nikatoka nikaanza kuenda town. Wakaniambia hapana, kwa sababu tuko na gari ya serikali, hatuwezi fika Kakamega na tunatoka Nairobi. Tuko na hii tuko kwa hii route ya Kisumu. So tupate Luanda. So mimi nikasema, ah, kama ni driving license hata wakiniita kwenda wapi mimi nitaenda. Juu driving license sitaki kushikwa na mapolisi. Kujua kuna time niliwahi shikwa na polisi juu nilikuwa na drive bila driving license. Unaona? So sitaki hizo story. So mimi nilikuwa nimetoka kwa mguu naenda town kwa sababu sitaki ku drive gari juu nilikuwa nataka tu kutembea. So wakati waliniambia niende Luanda, mimi nikachukua mat, nikaenda wapi? Nikaenda Luanda kuwa meet. So kufika Luanda nikaanza kuangoja, ilikuwa around saa 9 saa 10 hapo. Nikangoja 1 hour hawaonekani. Second hour hawaonekani. Third hour hawaonekani. So wakati ilifika saa 12, nikaona mmoja, jamaa mmoja anakuja, akanipigia simu na akanilocate mahali nilikuwa, nikamwambia niko Equity Bank, akakuja. Akaniambia, bro, tuko na driving license yako ndio hii. Tumepewa na NTSA. Nikasema ni sawa. So kunipatia hivi, mimi nikakuwa excited, nataka kufungua driving license nione inakaanga aje. So kufungua hivi nikapata fake money, printed notes. Na wakati niliona tu hiyo pesa na nikaishika hivi, na jamaa akanishika mkono akaniambia, umepatikana na pesa fake, inafaa uende uongelee mbele. Nikamwambia, bro, acha mchezo, hii si ni wewe umekuwa nayo. Akaniambia, we nyamaza, hii kitu utaongelea mbele. So nikaona mwingine wa pili akakuja, mwingine wa tatu akakuja, wakanisurround wase watatu, wakaniambia hii ni exhibit, una printing fake money yenye umenitumia kununua hiyo magari mpya yenye umenunua, so utaongelea mbele. Sasa mimi nikaanza kuwa mrude kwa sababu watu wengine walikuwa hapo. Unajua uwezi kuwa msoft na maybe hawa ni watu wamekuja kukuua, unaona? So nikaanza kuwa mrude. Wakati nilianza kuwa mrude, ikatract attention ya watu. So hawa jamaa sasa wakaanza kunichukua kunipeleka nyuma ya duka. Na mimi nikakuwa mrude kabisa, nikakataa kuenda. So hiyo ikatract attention ya watu na wakaogopa, unaona? So mapolisi wengine wakatoka hiyo barabara ya kutoka Kisumu kuenda Busia. Na ilikuwa gari imeandikwa Ukwala Police Station, kitu kama hiyo. Hiyo ndio nakumbuka. Ilikuwa hiyo, unajua hiyo time sasa mind ilikuwa confused, but the name I remember is Ukwala, and I am sure Ukwala Police Station. Sasa hawa majamaa wenye hawakuwa kwa uniform, walikuwa tu majamaa wa kawaida, wakaanza kama wanataka kunishika mdomo. So mimi nikaanza kushout, polisi, kujeni msaidie. Juu vile mimi niliona gari ya polisi, nikasema, wase wanaweza ni rescue kwa majambazi. So nikaambia, polisi, nimeshikwa, polisi, kujeni mnisaidie, polisi. Nikashout kabisa, wakaanza kuniambia, hapana, sisi ni mapolisi, wao tena ni mapolisi kama sisi, wachana na sisi. Nikashout mpaka wale mapolisi wenye walikuwa kwa gari wakasimamisha. So au mapolisi wakakuja, wakauliza nini mbaya. Nikasema, wase wamenishika na wanasema nilikuwa na fake money, na hao ndio walikuwa na fake money. So kitu ilinishangaza ni wase wamenishika hawatoroki. Unaona? Wanaona mapolisi na hawatoroki. So vile hao mapolisi wengine walifika, hao jamaa wakatoa ID, wakasema, we are police officers na tumeshika huyu jamaa ako na fake money. Na hao mapolisi walikuwa kwa uniform, wakaitana na hao wengine kando, sijui waliongea nini. Na hao mapolisi sasa wenye nilisimamisha wakanishika, wakaniambia tuende kwa gari mbio, wakaniweka kwa gari, wakani rough up, wakaniweka kwa pingu na wakanifunga kwa gari. Nilifungwa mpaka hata siwezi move. Na hiyo time nilikuwa nimebeba bag. Na hiyo bag ilikuwa na laptop 1200 na ilikuwa na simu na vitu zingine hapo kadhaa. Na nimeona mtu ameuliza kwa ile video nyingine, unatembeaje na 1200? Unaona? Hii 1200 mimi nilikuwa nimetembea nayo kwa sababu kuna pesa nilifaa kulipa sako, na kuna pesa yenye nilifaa kuenda garage kumaliza pimping ya gari. Na unajua ukiwa na pesa kwa M-Pesa, it's not convenient kulipa lipanga mtu kidogo kidogo, mwenye anafanya lights, mwenye anatengeneza sijui taya, mwenye anafanya nini. So inabidi ukuwe na a large sum of money ndio ikuwe rahisi kudish out kwa garage. So nataka hiyo point ieleweke. Si ati mimi napenda kutembea na pesa mingi. That is why nilikuwa nimetembea na 1200, 200,000. Na kwa simu nilikuwa na around 25,000. So ilikuwa 225,000. Mnanipata vizuri? So au mapolisi, mmoja ilikuwa mkisi. Kulingana na vile nilikuwa namsikia tu accent yake, walikuwa wamekaa, wakaenda wakakaa mbele, na kuna polisi wengine tukabaki nao nyuma. Wamenifunga hivi. So kaanza kuniuliza, we unatoka wapi? Unafanyanga kazi gani? Sijui, nikamwambia mimi ni writer, mimi natoka tu place inaitwa Huisero, lakini naishi Shibuli. Kaanza kusema, hapana, huyu jamaa anakaa mkora. Na unajua wanaongea na wanatoa hiyo pesa kwa bag, wanatoa kwa sababu nilikuwa nimeiweka kwa kibunda ya 10,000, 10,000, 10,000 mpaka 1200. Wanaongea wakitoa hiyo do. So wakati tulifika place inaitwa Yala, River Yala, tumefika River Yala, wakanisimamisha na wakanitoa na wakatoa bunduki. Wakaniambia, enda utoe do ingine yenye uko nayo kwa simu. Nikasema, kuna M-Pesa wapi? Mimi nitatoa, juu hapo nilikuwa naona
life yangu ni kama inaenda kuwa at risk. Juu unajua nilikuwa nimesikia stories za watu kuuawa River Yala. So mimi nilikuwa nafikiria hao sasa wanataka kuniua wanitupe kwa River Yala. Unaona? So mimi nikasema hapana. Kama kuna pesa nyingine mnataka mimi nitatoa. So wakaenda wakanipeleka pale kwa M-Pesa na hiyo M-Pesa naikumbuka mpaka sasa. That is why his story hawawezi fanyia mchezo. Because there is an M-Pesa na nili-withdraw na niliandika statement exactly mpaka time yenye nilitoa. So mimi nikatoa pesa yote na nikawapatia. I lost more than 200,000 within a very short period kwa mapolisi. Na wakati nilitoa tu hiyo pesa nikawapatia na wakatoka wakaenda. Saa mbili zikielekea saa tatu usiku. Wakaniacha place inaitwa Yala, karibu na River Yala. Na hapo ndo nikeuawa nitupo hata kwa hiyo mto. Sasa nikaanza kujiuliza nitaenda aje home. Lakini sasa uzuri wao mapolisi hawakuchukua kitu ingine. Waniachia bagi yangu, wakaniachia lapi na wakaacha na simu. Na uzuri hiyo simu ilikuwa na credit. Hiyo yenye nilitolea pesa ilikuwa na credo. So nikapiga home, nikaambia madhe nilikuwa nimeshikwa na wakora na mapolisi wakaniokoa, lakini mapolisi wenyewe tena wameniibia. Unaona? Sasa madhe akaniambia, sasa uko wapi na utakuja aje? Na unajua sasa pikipiki nilikuwa nawaambia wanipeleke place inaitwa Buyangu ndio ni connect hata niende nyumbani. Wameogopa. Sasa nikasema kama jamaa wanduthi wameogopa, sasa mimi nita travel aje? Nikapigia jamaa mwenzangu, friend wangu anaitwa Felix Tinega. Alikuwa anaitwa Shipless, anaitwa Shianda. Akona hardware. So nikampigia nikamwambia, bro, mimi nimeshikwa na mapolisi, nimeibiwa na niko Yala. Na sina chochote. Na hakuna venye naweza travel sahi. Na ni usiku na sijui mtu hapa. Unaona? So au majamaa akasema, sasa we tulia tu, tunakuja. So usipige simu, nini yako inazaisha, tutakupigia simu. So Felix wakakuja kutoka Shianda, wakakuja wakanichukua. So mimi nikamwambia msinipeleke home, nipeleke Shibuli. Wife yangu pia alikuwa anapiga simu ako concerned uko wapi. Na nimeogopa kumwambia juu wife alikuwa na ball. Alikuwa concerned uko wapi. Sasa nikasema nikianza kumwambia hizi story ati nimeshikwa ataanza kutetemeka. But nikamwambia nilikuwa na mapolisi, nilikuwa Shianda but nakuja. Unaona? So alikuwa concerned sana. So ama jamani nikamwambia msinipeleke home. Juu home ilikuwa karibu kuliko Shibuli kwenye nilikuwa naishi. So mimi nikaenda mpaka Shibuli. Kulikuwa na wasia walikuwa wananingoja hapo mpaka landlord. Alikuwa anashangaa kwani mimi nimeleta mwizi. Na unajua landlord is my fellow Seventh Day Adventist. Anaitwa Dr. Luanga. He's a fellow Seventh Day Adventist. So alikuwa anashangaa kwani nimeleta mwizi hapa kwa nyumba zangu. So tukakaa hapo meeting, mimi nikasema wacha tu tulale, kesho tuamkie, sitaki story mingi. But babangu akanipigia simu akaniambia hapana, hii story inakaa sensitive. Usikae nayo, enda ureport ukue na OB. In the morning kitu ya kwanza mimi kufanya, hata si kutaka kufanya kazi. Juu akili yangu sasa ilikuwa iko concerned sana. Nikaenda nikaripoti hiyo kitu Kakamega Police Station. So kuandika hiyo OB, huyo polisi mwenye alikuwa anaandika statement, akapata hata hiyo statement ni mrefu. Juu nilianza kuandika venye hiyo kitu ilianza kufanyika huko Mumias. Akasema hapana, hii story yako enda uone OCS. The OCS in Kakamega Police Station alikuwa anaitwa Godana. So vile nilitoka kuenda kumuona nikampigia story yote, akaniangalia akasema, we, hii story yako iko sensitive, mimi siwezi handle, enda Aipoa ndio atakusaidia. So Aipoa offices ziko tu Kakamega karibu na Nala Hospital, ziko tu place yenye najua. So mimi siku moja nitaenda Aipoa. So nikaenda Aipoa. Vile nilifika Aipoa, nataka kushote ni kitu lakini inakaa mrefu. Yani sijui naweza shote na aje hii story. That's why hata sometimes nikiandikanga Facebook, wasewa wanaonanga ni story za jaba. Juu wezi andika yote. So nikaenda Aipoa, nikaambia Aipoa story yote venye ilifanyika mpaka vile polisi waliniibia. Aipoa akasema, hii story umeongea na OCS, tutahandle hii story yako. So mimi nikaona ni kama Aipoa they are not taking interest in this case. Nikarudi tena kwa OCS. Nikamwambia mimi nilireport hii kitu Aipoa na is like they are not taking interest with it. Hapo nilijua Aipoa kumbe haiwezi kukusaidia polisi wakikuibia. Ukifikiria Aipoa watakusaidia, my friend, I am very sorry. Hawawezi kukusaidia. So Godana akasema, "Ai, hii story yako pia mimi inanichanganya. Mimi iko beyond me kuhandle. Juu hapa nakaa na maofficers nini na nini." So akaniambia, "The only thing you can do, enda kwa county commissioner." So nikaenda kwa county commissioner. County commissioner akasikia story yangu yote, akasoma hiyo statement yote. County commissioner akasema, "Aipoa wanafaa kuwa wamekusaidia. Enda Aipoa." Na akapigia, I think alipiga mpaka simu. Akasema, "Aipoa should help this young man. This story is very sensitive." So mimi nikatoka nikaenda Aipoa tena na kuambia story venye mapolisi waliniibia. So Aipoa tena
ni kama tena wameanza kuzunguka na hii story. Na unajua hiyo time yote mimi nazunguka na baba yangu. Tunaenda police station, tunaenda kwa OCS, tunaenda wapi. So baba yangu ni kama akachoka na hii story, akaniambia Gidi, I have issues at school. He was a school principal. Akaniambia we have issues at school and I don't think it is right to continue chasing this story. So wewe kanyagia hii story ishe. Unaona? Hapo ndio mimi niliachana na hiyo story. Baadaye tena naanza kureceive masimu zinanipigia zenye tena sijui. So mimi bado naendelea kupiki hizi calls. Mimi nafikiria ni calls maybe za client ama zimetoka kwa support team ama zimetoka wapi. Kumbe hizi simu zinatoka tena kwa wale wakora. Wananiuliza uko wapi? Tunataka kukutana na wewe. Mbona unaenda kutureport? So mimi tena nikarudi kwa OCS. Nikaambia OCS angalia, mimi tena naendelea kureceive hizi simu. Hao sasa wanataka kuniua ama nini? Nikaanza mpaka kulia kwa ofisi ya OCS. Anaitwa Godana, OCS Kakamega Police Station. OCS akaniambia now this is quite interesting. I will refer you to the OCPD uende uongee hii story huko. Baba yangu tena akatoka huko. Tena akasema tena hii ni mambo gani na huyu mtoto wangu. Baba yangu akakuja. Mimi na baba yangu na my wife na my driver. Tukatoka, tukaenda kwa OCPD. I think OCPD Kakamega Police Station anaweza nikumbuka. Tulikuwa wanne. Me, my father, my wife and my driver. Tukakaa hapo. And then the OCPD nikampatia hizi namba na akaanza kuzitrack using the Safaricom coordinates. Hao watu wako wapi? Then OCPD akaniambia hii story yote inakoordinatiwa Mumias. Kwa sababu hizi namba zote nikiangalia zote ziko Mumias. Akaniambia si unaona? Hii namba iko Mumias, hii iko Mumias, hii iko Mumias. Ndio nikajua wale watu walikuwa Mumias bado ndio wananitafu, bado ndio wananitafuta. OCPD akanipea advice, akaniambia hata kwa polisi kuna polisi wazuri na kuna polisi wabaya. Huyu OCS unaona anataka kukusaidia. Mimi hapa nataka nikusaidie. County commissioner nataka kukusaidia. Na kuna mapolisi wengine wazuri wengi. Lakini kwa hii police force pia kuna wakora na wezi. Akaniambia wewe sasa ignore hii story, wewe endelea na maisha yako, wachana na maneno mingi. So mimi nikatoka hapo nikasema ah, hii story sasa sitaki kuendelea nayo. Wacha mimi ni focus kwa mambo yangu. Unaona? So mimi nikaanza tu kudeal na stories zangu, mimi nikaachana na hiyo story kabisa na nikaachana nayo. Bado nikaendelea ku receive hizo simu, lakini sasa nikasema sishiki simu yoyote. That is why even up to now ukinipigia simu na namba yako na sikujui, siwezi shika. Even some emails I don't respond to some emails easily. Kwa sababu kuna wasewa na msewa naweza nitumia email ya kuwa na nitafuta. That is how I understood how to take good care of myself. So baadaye wakati sasa nimeweka magari kwa barabara zinafanya kazi, vile niligno hiyo story inaendelea, kuna jamaa alinitafuta. Na huyu jamaa sitamsema. Jamaa akanitafuta, akaniambia bro, ukiwa na vitu kama hizi za mamilioni ya pesa na unaishi place kama hii yenye magendo inafanyiwa sana, mapolisi wanafikirianga unafanya magendo. Na unajua wakikutafuta, ukisikia ukisema unataka msalimiane, kuna venye wanataka mjuane kwa style fulani. Unaona? So wewe ndiyo maybe ilifaa ukoparate style fulani na style fulani. So mimi nikajiuliza, pesa yangu haikuwa pesa chafu. Pesa yangu ni pesa genuine. Mimi natengeneza pesa, naamka asubuhi natafuta kama ni 1,000 zangu, 10, kama ni 7, kama ni 5. Hizo ni pesa safi. Kwa hizo pesa zote hakuna ya wizi. Tuko free kwa sababu hatuibi. Sisi freelancers tuko tu sawa. So akanitafuta akaniambia oh sijui li. So hiyo story yote sitaki kuireveal yote kwa sababu ni story nyingine very sensitive na inaweza niweka kwa shida. Kwa sababu sisi wote tunajua polisi wanakulanga hongo. Kwani mbona tudanganye? Polisi ukula hongo. Na ukiona crime inaendelea sometimes hata polisi wanajua. Juu tunajua hata polisi sometimes walikuwa na rent hata maguns. Hizo ni story tunajua, unaona? So crime unao ukiona ikifanyika sometimes ni polisi wanajua. So vile nilijua hiyo story ati oh polisi walikuwa wanataka oh kula na mimi. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, na mimi si wangefanya due diligence kwanza wajue kama mimi ninafanya hiyo kora yote? Na hata wangekuja mapema waniulize bro unafanyanga kazi gani, mimi ningewaambia, mimi ningewaonyesha. That time nilikuwa very open. That is why nowadays I don't even share about that. But that time nilikuwa very free kuambia watu I do this, this is how I get clients, even ndio na earn pesa, naonyesha mpaka statement. Hiyo time nilikuwa very open, but now I'm not. Unaona? So hiyo time wangeniuliza unafanya job gani, nina ningewaambia kuliko kunizungusha hii story yote mpaka mniibie, mpaka na risk kuuawa huko Rivayala. Unaona? So baadaye nikakuja nikagundua oh, hii kitu kumba ifanyikangi kwangu peke yangu. Nikakuja nikagundua kumbe freelancers wenzangu hata Nairobi
nyumba zao ziliwahi kujiwa na ma-DCI. Wanaulizwa unafanya nini hapa? Uko na gari hapa nje ya nyumba na unakaa ndani ya nyumba hautoki. Wewe ni mwizi ama wewe ni scammer ama wamekujia wengine mpaka wameshikwa wamelala cell. So mimi nikagundua okay, kumbe ama jamaa utakanga ukifanya biashara chafu wanakutafuta in private. Kwa sababu wakati walikuja kwa nyumba yangu hawakuja na arrest warrant. Na ndio maana mimi ni kufuri kuongelea hii story. Hata wakitaka kunishika leo, wakuja wanishike leo. Hawakuja na arrest warrant. Wakati walikuja walikuwa wanakuja kunishika hata OCS hakuwa anajua. Wanakuja tu kwa nyumba tu. And that is what is happening to these other freelancers. Juu wakati wanaenda kushikwa hata OCS hajui, hakuna arrest warrant, wanakuja tu wanakurafa hivi hivi ndio ushtuke, ndio uambie pesa yangu ni chafu, ndio mkule pamoja. Unaona? So wakati wanagundua pesa yako ni safi, wanakuachilia tu wewe unaenda. So hiyo time ndio mimi nikasema ah, let me go stay na wase wako na do. Mimi siwezi kaa na watu wenye hawana do wanisumbue. Na kufanya kusema hivi si ati mimi ni msewa madharau. Mimi sipendi kukaa na watu wamesota na si kwa ubaya na si madharau. Juu sometimes auelewi msee yako na do amepataje. Kuna vijana wadogo wanaendesha masubaru, wanaendesha ma Mercedes Benz huko Nairobi. Vijana wanachapa kazi yao safi forex nini na nini, wanapata do. Na akishanunua we mwenye maybe auelewi umesota hauna chochote, unaanza kufikiria msee maybe ni muizi. Na badala umuulize bro mimi mfuko yangu haina chochote, unafanyanga job gani, tufanye pamoja. Unaona waseo wako huku nje wako willing kurivilia secrets. Hata mimi niliwahi pigiwa hii story ya kufufa kupata do hapa na pale. Ndio maana nilikuit. Ya mjui mimi nilikuit kazi. Mimi nilikuit kukuwa nurse ni focus kwa hii. Juu niliona hapa kuna do. Unaona? So kama umesota, ulizia tu msee we unafanya kazi gani na nini akusaidie. Kuliko kukimbia kwa mapolisi kuenda kureport mtu mwenye anafanya kazi yake safi. Up to right now, mimi huwa siaminingi polisi yeyote. Mimi nikionanga polisi ni kama nimeona adui mkubwa sana. Sipendi kuona polisi mbele yangu. Mimi nikionanga polisi akija hata mbele yangu mimi napiganga kwa. Naonanga tu anakuja kuniibia. Na hata kama kuna polisi anaona hii video sitaki hata wanisubscribe. Toka hapa enda. Mimi sitakangi kuona polisi. Don't watch my video and don't subscribe hata usikue beshte yangu. Juu in as much as kuna mapolisi wazuri. Juu enyewe kuna mapolisi wazuri kwa sababu kuna mapolisi walinisaidia. Na kuna mapolisi wamaini nisaidia. Lakini the rotten elements in the police force wanaweza kufanyia maneno mabaya including kukuua wakuweke rivayala. Kuna watu wameua, wameweka rivayala. Those guys can do very funny things. Na kuna evidence kila mahali walifanya hivyo. Unaona? So mimi huwaspendi polisi. Na damu yangu na polisi haingia nangi. Hii story kila sana kikumbukanga uniuma. Especially now nikikumbuka OCS alikuwa anataka kunisaidia. County commissioner alikuwa anataka kunisaidia lakini aipoa haikunisaidia. So mtu akiniambianga ati there is an institution called aipoa, it can help you when you have police. Aipoa is a toothless dog and my case is evidence that they did nothing to help me when I had this problem. Nimejaribu kufinya hii story kuwe short lakini hii story imeenda tu imekuwa mrefu na bado sijaimaliza juu kuna issues mingi sana niliwahi deal na polisi zenye bado sijasema. But up to that point I feel that ule jamaa alitaka kujua hii story vizuri ameshaijua. So thank you for listening to me today. This is Gidia Kali and we will meet again in another one.